Shukran Sheikh. Katika hali hiyo hiyo ya katazo, tujalie mtu hakufanyiwa hakika, hakufanyiwa hakika wakati wa wazazi wake, hakujifanyia hakika mwenyewe kama jibu hili. Ala kulli hali kullu nafsi dha'ikatul maut, huyu mtu akatangulia mbele ya haki. Je, sisi tuliobakia tunaweza kumfanyia hakika? Tafadhali. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Suala la kumfanyia aqiqa aliyekufa, ya imma mtoto amezaliwa alafu akafa, au ni mtu amezaliwa akakua katika makuzi kisha akaja kafariki, kafariki ni babu au kafariki ni mtu mzima tu au rika la katikati. Hili kuna khilaf za ahli alilm baina ya waliosema yafaa kumfanyia aliyekufa aqiqa. Wako katika fuqaha wamezungumza haya, na wako waliosema kwamba aqiqa maslahi yake ni katika hali ya kukua kwa yule mtoto. Kwa hiyo ikitokea amekufa, hakuna haja ya kumfanyia aqiqa kwa kuondoka sehemu ya hikma ya yeye kufanyiwa aqiqa, ambayo tulitaja baadhi yake kwa maelezo ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, kwamba usaidia hilo katika kumpa salama yule mtoto na kumkuzia umri, kadhalika kumhifadhi kutokana na mashetani na vitu kama hivyo. Sasa ameshakufa, hikma yake haipo, wametaja hivyo baadhi ya ulama. Lakini hakuna uharamu kwamba mtu akaamua kumfanyia aqiqa ndugu yake aliyetangulia, akamfanyia aqiqa, akampa sadaka katika hali hiyo, hakuna ubaya. Ila hikma ya aqiqa ni kwa ajili ya mtu ambaye kwamba yupo hai, tena yupo katika hali ya umakuzi wake, akawa majifanyia aqiqa. Hili wamelugusia ahlul ilmi kwa namna hii. Ni jambo lina khilafu baina ya waliojuzisha hilo kwa aliyekufa na baina wanaonelea kwamba hakuna hikma kumfanyia aliyekufa, hata kama ni mtoto mchanga ambaye ulidhamiria wewe kumfanyia aqiqa. Lakini ukifanya hakuna ubaya katika hilo, kwa kuwa ni kauli ipo katika akwali za wanazuoni, na ukisita kufanya basi ni kauli pia hiyo katika akwali za wanazuoni wetu wa Kiislamu.